Well, I want to thank Mr. James Morrison for his incredible humanity towards this community. He's a very good businessman, providing employment opportunities to these kids, and he's a philanthropist too. So I want to thank you for that. And as a mayor of this town, I want to award you with this key to the city. You deserve this. Thank you very much. Thank you for your contribution. Thank you. And as a mayor, I want to say, if you need anything, you can tell me. Anything? Not anything, you sick bastard. Ah! Wana kama tajiri huyu. Tajiri. Ndugu yangu. Acha nakufungia. Mtu wa maana kabisa ndugu yangu. Upo salama? Kaiful hal. Msuchuri. Umepoa. Upo. Ndugu yangu, yani wewe ni mtu wa maana sana kwenye nchi hii. Nchi hii ambayo tunakutegemea sana. Ndugu yangu, wewe una mchango mkubwa. Expensive life, kasiri langu la bilioni 1.3. Una mchango wako pale. Matofali kama 200 hivi. Upo. Basi inatosha. Kampuni yako fintech ifike mbali. Mungu akuongoze. Tunakuombea mimi na familia yangu. Mwanangu mdogo yeye anakuombea na mke wangu. Vipi unasemaje? Salama. Sasa una shida kitu hapo? Ah, wewe upo vizuri bwana tajiri. Upo vizuri. Ubarikiwe. Ulipotoa Mungu ongeze. Mimi nipo kwa ajili yako, nitakuombea hasidi zote. Wenye husna wafi pale pale. Sawa. Tajiri, ongea na chochote tena basi. Niende kuiji ndugu yako. Umra. Niende Madina nikae na dina huko huko. Inatosha. Hutaki nipote thawabu ndugu yangu, tajiri. Bwana Fintech. Mtu wa maana kabisa. Mtu wa maana kabisa. Shukrani. Tajiri, Mungu akupe maisha marefu. Uendelee kutubariki vijana wako. Sisi tunaishi mjini kwa ajili yako ujue. Umepoa? Usio Matias. Matias, njoo. Unafanya nini barabarani? Nienda kutoa chakula cha mbwa. Malichui kaenda shule? Kaenda. Umeosha magari? Magari ni yako. Kasi limelifuta? Vizuri. Kijana wangu huyu Matias, afu nimekumbuka. Tajiri, naomba nikuombe kingine. Kijana anahitaji PC. Sasa ungeniongezea kidogo. Niende Rusalto PC pale na Gomeni kanisani pale. Kuna PC moja inaitwa HP ProBook 430. Pale kuna shilingi 700,000 tu tajiri. Sasa RAM 8 au ukitaka kabisa unibless tajiri yangu. Nichukulie HP ProBook 1030 G4 hiyo. Milioni 1.35 RAM 16 kwa ajili ya kijana wangu. Usalimie tajiri. Mtu wa maana kabisa, expensive life. Asante sana, hata tukufungulie. Usalimie tajiri wewe. Hala! Maisha, kama sina akili kumbe ninazo. Boss kifanya huyo.